tumeona wenzetu, marafiki wetu, majirani zenu wameaga dunia kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Hapa wale watu walikuwa nafikiri labda huu ugonjwa hauko, janga hili haliko, lakini sasa karibu kila eneo ya Kenya ukiuliza, mtu atakwambia mimi namfahamu moja ama wawili ambaye ameaga dunia kwa sababu la janga la corona. Na wale wamekuwa kwa mstari wa mbele, madaktari zetu, wauguzi, nurses, hata wale wa mama ambao wanasaidia jamii kupata watoto wakiwa kule vijijini, wakunga, wengine wako kwa hiyo frontline, hawajui kwamba labda huyu ana shida ama nini, lakini wanajitolea kusaidia watu. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha kwamba wakati huu ambapo corona inazidi kugonga watu wetu, kuna wale wanasita kule serikalini, hawataki kupeana vifaa vya kutosha kwa madaktari, paka madaktari wanakufa, nurses wanakufa, wameenda kwa mgomo kwa sababu hawapati chochote ambacho wanahitaji kutulinda. Hii ni jambo ambalo ni la kusikitisha, na ni lazima tutafute viongozi ambao watakuwa serious na maisha ya Wakenya.